Nataka wilbaro. Mekataa wilbaro. Wangapi mekataa wilbaro nione kwa mkono? Sema wilbaro tawi, sio? Sasa sisi tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tutaanza hazina mpya pale ambao wanakwenda kukwenda kukopoza pesa na kuanzisha nao biashara, na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sasa mbaya biashara hii imenawiri, ndio tatua kitu kidogo kidogo. Na wale watu wa jua kali tutawasaidia kwa upande yao, kuwapatia hao shahada ya jitihada, ili wanatambulika, wanaweza kupata kandarasi ya serikali. Hata watu wa bodaboda tutawapatia pesa ile ambayo gharama yake si juu kama wakati huu sasa. Sasa tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Wakulima watapata msaada ya serikali. Yale reforms ambayo Munya alianza itaendelea. Munya ataendelea kwa wale wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wale wa pareto, wale wa avocado, wote watapata msaada. Pande nyingine watapata msaada kwa pande ya vifaa vya kilimo, mbegu, mbolea na soko. Kama hapa nimeambiwa hakuna soko mzuri hapa, tajenga modern market hapa hapa Maragua. Sawa? Ili wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao kutoka kwa mashamba yao. Sawa? Kwa upande ya ugonjwa tunaleta mpango unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinaletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yao kuna madaktari na manases na dawa iko ndani yake. Kama hapa Maragua imeambiwa yenu hapa ni level 4. Tutainua ifike level 5. Sawa sawa? Ifike level 5 na nyinyi mtaweza kupata matibabu sawa sawa hapa. Tumeelewana vizuri? Na kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Hiyo itainua kwa hali ya watu yetu. Na wale watu ambao maskini, jamii maskini ambaye hawana mapato hata mtu mmoja katika jamii yao, tunaleta mpango unaitwa Social Protection Program, kama vile inafanyika kule Ulaya, kule Marekani, kule Brazil na kadhalika. Watapata msaada kila mwezi ya shilingi 6,000. Wale watu wa Tanga Tanga wanasema watu baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Nawaambia hao bwana, hii ni ahadi kati yetu na wananchi wa Kenya. Hii si mzaha. Pilipili shoila ya kuwashia ni tena. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Mimi najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa? Najua pale jawa jamaa wanapenyaga ndaye kuingia kwa zini yetu na kuiba pesa zenu. Sawa? Nitaziba hizo mienya zote. Tutapata pesa ya kutosha kwa hiyo mpango hii. Sawa sawa? Kwa hiyo mimi nataka tutembee pamoja. Ili mpango ambayo tunaleta ni tofauti kabisa. Tutajenga viwanda katika taifa letu, ili kufanya kitu naitwa value addition katika taifa letu. Bidhaa ambazo zinatoka kwa mashamba
zinapelekwa kwa viwanda. Sawa sawa, na vijana wanapata ajira. Kwa sababu tuko pamoja na Mama Martha Wangari Karua. Baba na mama, mko tayari kutupiga sisi kura? Ngapi wako tayari? Tunione mkono, yone kwa mkono, yone kwa mkono, yone kwa mkono. Tunataka vijana wawe wanajeshi wa baba na mama. Mko tayari kuwa wanajeshi? Kuwa wanajeshi mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Ngapi wako na hii? Nione kwa mkono. Halo, halo, tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu atapiga parapanda, atamwambia jeshi ya kwamba tumepambauka. Atafanya namna hii, jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana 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 fire.